aaisalamlikumwaahmaahabarakahamaiha waih wasabihamain amabad bada ya kumshkuruallah sbanataaakumtakiaehmatumiweuuhakaribuni wa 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 tenawapenzi watazamaji katika kipindi chetu hiki ambacho kinachozungumzia mana ya aha e, tukiwa tunaeleza uh, sharti za allah tulizungumza sharti ya elimu tukazungumza sharti la yain tukazungumza sharti la qabul na tukazungumza sharti la alinqiyad leo hii mwenyezimungu akitupa uzima na afya biidhinillah inshallah tutaendelea kuzungumzia sharti hizi illallah tukiwa katika sharti la tano ambalo ni asidq miongoni mwa masharti ya la ilaha il ila llah ni mtu kuwa mkweli. kuwa mkweli katika dini ambayo unayoifuata miongoni mwa vitu ambavyo ni vya uongo ni mtu ku kwamba ni mwislam halafu hana uislamu wowote ni mtu kuwatangazia yeye ni misla hana matendo yoyote yaani uislamu kama katika imani kwa kweli ni hatuwezi kusaidiwa chochote tunakokwenda baada ya kufa kuna, sabi, kuna kuhesabika baada kuna kuhesabiwa baada ya kufa kuna maisha baada ya kufa kuna adhabu baada ya kufa kuna janna kwa hiyo unapowadanganya watu hapa alafu kesho ukaenda kuonekana ni mtu wa motone, ni hasara kubwa hiyo katika masharti ya Allah, la, mwislamu anatakiwa awe mkweli awe mkweli vipi fiha, aswidun awe ni mwislamu awe ni mkweli kutokana na lailahllla almunafi lilkadhib asiwe muongo akaiongopea nafsi yake na akawaongopea waislamu ndugu yangu katika imani maana ya uislamu maana yake ni kutekeleza kwahiyo ili uwe mkweli katika nafsi yako kwamba wewe ni mwislamu unatakiwa utekelezi yale maamrisho ambayo yanayoamrishwa na uislam waua eh, anasema huwa anyaquluha sadika na ukweli ni kwamba ni mtu kuisema la ilaha illallah llah akiwa ni mkweli min qalbihi kutoka katika moyo wake asema eh, yuwatiu qalbuhu lisana moyo wake uendane na ulimi wake katika kutamka We, moyo wake uendane na vitendo vyake bimaana la ilaha allah kama ni mkweli wa la ilaha allah katika moyo wako tutaona vitendo vitakuwa vinafuata yaliyomo katika moyo angalia katika hadithi mtume anasema hakika katika mwili wa mwanadamu kuna mnofu ukiwa salama na vitu vyote vimesalimika ukiwa umeharibika vitu vyote vimeharibika kwa hiyo yale tunayoyaona kwa watu ya kuonekana ni tafsiri ya yaliyomo katika moyo ukiona mtu anaiba maanake ni tafsiri ya moyo wake umeharibika ukiona mtu anazini ni tafsiri ya moyo wake umeharibika ukiona mtu ni mwizi yani kila kinachoonekana nje ni natija ya kile kilichoko katika moyo ni, diomana, kwa hiyo ndio maana ukaona kwamba swala la kuwa mkweli katika illallah ndiyo jambo pekee ambayo linaloweza kukufanya ukapata faida na ile illallah na yale ya matendo yako yakawa na natija na faida kwa hiyo ni muhimu sana ndugu zangu katika imani tuwe wakweli mwenyezimugu subhana Ta'ala ameweka vitu ambavyo ni mtihani kwetu sisi kuweza kuona ni yupe ambaye ni mkweli na ni yupe ambaye sio mkweli angalia allah anasema katika surat ankabut uh, aya ya kwanza mpaka ya tatu alif la mim. ahasiba nas watu wanadhani an yutraku kuwa bure burebure tu anyaqulu amanna wawe tu wanajisifu sisi ni waumini sisi ni waislamu sisi wahum la yuftanun ili hali hawapewi mitihani aiwezekani wewe ukaachwa hivyo hivyo bila kupewa mitihani ni lazima utapewa mitihani kisha mungu akasema qad fatanna alladhina min qablihim akika tuliwapa mitihani watu waliokuwa kabla ya ummati muhammad asallam tuliwapa mitihani

mfano swala ya alfajiri miskiti akbar kisha wanaimu llakishaaspika zina mwaga kwenye masikio yako nasikia kimya alafu baadayehapo swala inaanza kisha mpaka, mpaka, mpaka imamu anatoa salamu we umekaa huu ni mtihani hizi swala tunazoziona waislamu ndio mitihani hii kujua yupi mkweli nakujua ambaye E, sio mkweli kwaiyo ndugu zangu katika imani ku, e, ukupitia e, sharti kama hizi unaweza ukajua waislamu ni, ni, ni wa, yani, wako emti katika nyoyo zao kiasi gani watu ni waongo watu sio wakweli watu wanazidanganya nafsi zao watu wanaenda kuziangamiza nafsi zao kwanini kwa sababu sio wakweli katika nafsi zao hiyo ni lazima katika masharti ya tuwe wa wakweli pia ndugu zangu katika imani miongoni mwa masharti ya lailahllla alikhlas alikhlas maana yake nini alikhlas ni kumtakasia ibada mwenyezimngu subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha Mungu katika ibada bimana ya kwamba kila unachokifanya ukifanye kwa ajili ya allah subhanahu wa ta'ala ukiswali swali kwa ajili ya allah ukitoa utoe kwa ajili ya allah ibada yote unayo ifanye kwa ajili ya allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo la kumridhisha Mwenyezi Mungu kwa, kwa lengo la kumtii hii ndio maana ya ikhlas wal ikhlas huwa tasfiyatul tasfiatu bi salihin niyya ni kuitakasa ibada yako kwa kuwa na nia safi katika moyo wako hii ndio maana hii ndio maana ya ikhlas Ee, na kisha kusafisha moyo wako kutokana na aina zozote za shirki alama zozote za shirki ee, dalili zozote za shirki zote uweke pembeni na umtakasie mwenyezimungu ufanye kwa ajili ya allah qala llahu taala mwenyezimungu mtukufu anasema uh, ala lillahi dinu hakika mwenyezi mungu hakika dini ya mwenyezimungu ndiyo dini iliyotakasika na kila aina ya shirki ndiyo dini iliyotakasika na kila aina ya kujionyesha na kisha mwenyezimungu akasema E, wama umiru illa liyabudu llah waumini waislamu binadamu watu majini hakuna ulichokiamrishwa isipokuwa ni kumwabudu mwenyezimungu peke yake mukhlisina lahu din hali ya kuwa ni wenye kumtakasia dini allah wa ta'ala kile wanachokifanya katika dini iwe kwamba wanakifanya kwa ajili ya mwenyezimungu wa wataala kisha ndugu zangu katika imani baada ya kujua kwamba miongoni mwa nguzo za lailahailallah ni alikhlas e, nguzo ya saba ni almahaba muislamu awe na mapenzi na la ilaha illallah almahaba mapenzi ndugu zangu katika iman ai asema li hadhihi lkalima aipende la ilaha illa llah mapenzi ya dhati kabisa asema walima walima qtadathu na yale ambayo yaliyopelekea hiyo la ilaha illa allah pia mtu ayapende ikiwa kumpenda jirani yako ni katika maamrisho la ilaha illa allah basi umpende jirani ikiwa kuwaheshimu wazazi na kuwafanyia wema na kutukuza na kuwabeba kichwani na kuwanyanyua mbinguni wazazi ni katika amri za la ilaha ila illa allah wewe unawajibika kuzifanya ikiwa swala ni katika maamrisho ya la ilaha illa allah ni wajibu kwako kuwewe kuswali ikiwa kuacha madhambi ni katika maamrisho ya la ilaha ila illa allah wewe unatakiwa uache uwa, e, hayo madhambi hii ndiyo maana ya almahaba kwaiyo muislamu anatakiwa ajiepushe ajiepushe na na uongo na awe mkweli katika kupenda na ayafuate yale ambayo yanayoamrishwa na la ilaha illa llah kisha ndugu zangu katika imani miongoni mwa mapenzi ya la, na, kuipenda lailaha Allah ni kuwapenda waumini na kuwapenda waislamu na kuwaheshimu na kuwaweka karibu na kuwapa nafasi na fursa zozote ambazo zinawafanya wawe bora kwa nini kwa sababu ndio maamrisho ya la ilaha Allah angalia mwenyezimungu Ta'ala anasema waminannasi wa manyattakhidhu min duni illahi andada kuna, miongoni mwa watu kuna wale ambao wanaochukua vitu vingine wakavifanya kuwa ni mfano wa allah wakavifananisha na Subhanahu wa wataala hivyo vijimungu mungu hivyo yuhibunahum hubbillah wanavipenda vitu hivyo kama wanavyompenda mwenyezimungu wa Ta'ala angalia mungu akasema, uh, akasema kuwatakasa waumini wladhina amanu na wale waliomwamini mwenyezimungu subhanahu wataala ashaddu hubban lillah wanampenda mwenyezimungu zaidi kulikoni kila kitu wanampenda mwenyezimungu zaidi kulikoni kila kitu angalia maneno yaliyotokea baina ya mtume sallalh wa salama na umar bnu lkhatabi radiallahu taala anhu mtume salam wambia umar wakati uh, yuko na masahaba kwamba hata amini yoyote kumwamini mungu mpaka mimi niwe ni kipenzi kwake yeye kulikoni vitu vyote duniani kulikoni vitu vyote Umar akasema ewe Mwenyezi ewe mtume mimi nakupenda lakini sio kama ninavyopenda nafsi yangu. Mtume sasa sana akamwambia Umar bado wewe imani yako haijathibiti. Baadaye Umar akasema ah hii hey, kweli ni hatari. Kisha Umar imani ikajaa ikawa anampenda mtume kuliko ni kila kitu. Umar akamwambia Rasulullah sasa hivi nakupenda kuliko ni kila kitu. Mtume akamwambia alana ya Umar alana ya Umar. Ndugu katika imani ikiwa kumpenda mtume ndio hivyo. Je kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala? hiyo ni muhimu tumpende mwenyezi mungu na sharti ya nane na ya mwisho wapenzi watazamaji ni alkufru bima yubadu yu min dunillah muislamu katika sharti za la ilaha illallah ni kuvikufuru na kuvipinga na kuvikataa na kuvikanusha na kuviweka mbali na kuvitupa kando kabisa vyote vinavyoabudiwa kinyume cha allah wa Kwa hiyo kila kinachokuwa ni kinaabudiwa kuheshimiwa na kupewa nafasi ya uungu basi ni kukitenga mbali na kujiepusha nacho na hiyo ndugu zangu katika imani ndio dini ya allah iliyotakasika hizi zilikuwa ni sharti za illa allah na tumejifunza sharti nane na tunamwomba mwenyezimungu azithibitishe katika nafsi tuweze kuzifanyia هذا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته